Yes, mbele yako hapa leo nakuletea kiwanja, viwanja ambavyo vinauzwa. Viwanja vipo Kigamboni Kibada Mwela, kilomita 3 kutoka barabara lami mpaka kufika hapa. Viwanja vipo neighborhood nzuri kabisa kama unavyoona, umeme upo, majirani wapo vizuri. Viwanja vina ukubwa wa mita 350, bei milioni 6.5, lakini pia mazungumzo kidogo yapo. Umeona eh? Karibuni sana. Mradi wetu upo kilomita 3 kutoka Kibada stendi mpaka kufika hapa. Na viwanja wetu vipo tambarare kama unavyoona, na vinatizama barabara hii hapa, barabara kubwa kabisa ya mtaa. Umeona pale nilikopaki gari yangu pale, hii barabara inanyosha kuelekea huku. Na viwanja wetu ni hivi hapa ambavyo vinatizama barabara kabisa ya mtaa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.